Sisi wote watu ya Western Kenya, kuanzia Nyanza mpaka hapa Western Province, Nyanza, sisi wote tuko busy. Tumejaribu mzee Raila, tumesukumana na yeye, tumesukuma. Kwenda mawongo. Tumesukuma, sisi ni shida na kwanga hata sisi. China potanga na mna gani kama za sisi hata sisi. Sasa umile metoka kwa Mkikuyu, imeenda kwa Mkale, tumejaribu Mjaluo, sasa haiwezi ruka sisi. Waja tu tukue fair. Jamii ya Mkikuyu, ya Mluya, ya Mkalenjin, ya Mjaluo, ya Mkamba, those are the big communities, ndio? Yes. Watatu ameruka kaenda kwa chukua nafasi ya mtu ya namba 2. Hata Waina aliruka kaenda nafasi ya mtu wa 2. Nataka kurekebisha maneno hapo. Na Wakenya wako tayari kurekebisha maneno. We are God fearing and we know an injustice when we see one. Ila kusema kwamba ndio Waluya wanaweka tu commander ya security. Aiyo. Nataka tukue commander in chief. Ndio? Yeah. Of the armed forces, not know upon as a treasure than me. Ndio? Ama nyinyi mnafikiri si atotoshi? Kwanza Kenya itanyoroka itakaa hivi. Wafisadi watakwisha, hakuna kutakuwa nafasi ya mfisadi. Maana inji atajua maana ya kuishi katika taifa la Kenya. Na mwezi? Hiyo ndio sisi tunataka. So wale wenzangu, wale kina Wetangula, wale ndugu zetu walitangulia kule mbele, tunasema kuna kazi mmetufanyia, si ndio? Lakini mahali imefikia sasa, vitu vione. Na mwezi na? Ndubione, Wetangula kana Maina, Ruto mchumi. No, Maina ulenga lo mchumi. Ha? Mchumi mara kwa Maina. Sasa jaka raundi. Mtoto anachukua kwa. Sasa wewe kwa sasa wewe alafu tena na kwa hiyo. Yaani vitu vya alodi. Sio mimi nasema mambo bae nini? Mpaka za hizi mheshimiwa Ruto. Ruto alizaliwa 1966. Eh? Amepatia Wetangula kazi. Wetangula zaliwa 1940. Kamu we kazi. Nani atakana kupatia mwingine kazi? Eh? Weta lakini kachelewa. Maana yeye amengojea apewe huku uongozi wa taifa upewi na mtu bali wali ndio alipagande. Hakuna siku utapewa. Sisi tumesema mambo ya ngojea kupewa vitu tumefanya nini? Tumekataa. Ni kwenda kule kuuliza Wakenya wengine, bwana tumefika wakati wetu tupatie kitu tuweze tuongozeko. Ama namna gani? Hapo ndio tuko.